Kwa vipi, karibu sana ndani ya hii channel kwenye unapata habari kama zinavyofanyika. Sasa leo tunamzungumzia Michael Njogo Gitonga ambaye wengi wanamuita Uhunye wa Umoja na ambaye alijulikana na Wakenya sana last year ambako alifanyiwa interview na TV ya Inoro TV, K24 pamoja na Citizen TV kwa sababu ya kufanana kwa karibu sana na rais wa nchi ya Kenya, President Uhuru Kenyatta. Na wengi wakataka kujua, je, huyu ni nduguye Uhuru Kenyatta ama inakuwa vipi? Alisema kwamba yeye mamake alikuwa anafanya kazi kwa kituo cha wanapolisi pande za Gatundu kule, na hapo ndio watu wakataka kujua, je, ni ukweli huyu ni mtoto wa Jomo Kenyatta aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya na ambaye ni baba Uhuru ama inakuwa vipi? Kwa sasa huyu Gitonga ameenda interview pale kwenye TV47 na akasema kwamba angetaka afanyiwe DNA test pamoja na familia ya Uhuru Kenyatta ndio ibainike wazi kama wao ni madugu ama ni kufanana tu wanafanana, kwa sababu ukiangalia kabisa jamaa wanafanana kabisa. Yani unaweza kufikiria kwamba ni Uhuru ama twin brother wa Uhuru. Kwa sasa huyu jamaa anasema anataka wafanyiwe DNA test ambayo itabainisha kama wao ni madugu ama vipi. Anyway, unajua watu fanana ufanana, lakini this one imezindi. Na that's why huyu Uhunye wa Umoja ambaye wengi wanamuita Michael Njogo anasema angetaka wafanyiwe DNA test itakayobaini kama wao ni madugu. What do you think about it, by the way? Wanafanana je? Stori yenye iko ni tulichagua na mimi na Maridadi na tukakubaliana. Ni sasa nikipatiwa kigali kubwa nienda nilalishe hapo nje kwa proti. Na nisaidia na nini? Eh? Huh? I didn't say anything. Lakini nitakuwa wengine ukuta mimi ndio president wa Uber. Kabisa. President wa Uber. Eh? So we must trust the process. Na kitu kingine nataka kusema, msikufe moyo. Kama umeshaanza biashara yako, anza biashara yako, ngangana nayo. Nimefurahia bwana Eric venye tumesaidiana na yeye. Amen save for life, na kuna venye amenitafutia counselors. Amen save kama mam. Na wengine wengi wenye wao ni hapa tumekuwa na wao. Manager tumekuwa na yeye hapa akiniambia hivi na hivi kunisaidia ni venye naweza manage my job. So tusiambiane story yenye iko, tuambiane ile kitu iko. Naweza omba hata bibi awasalimie kidogo. Yes. Mimi naitwa Cynthia Michael. Huyu ni mwanangu. Na tumekuja hapa nimemleta, yani nimemleta achukue zawadi yake, kwa sababu akichukua pale atasaidikia, mimi pia nitasaidikia. Ascertain.